Rafiki yangu mwenye hapa Kiambu, rafiki yangu Uhuru. Uhuru nilimjua primary school tukiwa St. Mary's. Tukiwa St. Mary's alikuwa class 2 yangu, primary school, high school. Brada yake Muho alikuwa pamoja kwa class 1. Ni familia tumejuana kabisa kutoka zamani. Yeye ndio alikuja kwangu. Nataka mjue hivi. Yeye 2010 wakiwa na William Samoei Ruto alikuja kwangu. Akauliza, wewe kwa jini wewe tunajua wewe ni strategist. Hii serikali ya Kibaki wewe ulikuwa hapo kutengeneza. Hii maneno yote hata hii coalition government wewe ulikuwa hapo. Kuhakikisha watu wetu wako na peace. Please. Tunanyongwa na wazungu. Tafadhali. Tusaidie. Na sisi hatuwezi kushikana. Uhuru na Ruto sasa. Tafadhali nini? Wasaidie. Uhuru mwenyewe aliniuliza mambo mengi. Moja, jina ya babangu inaangushwa. Kwa ajili nimesaidia watu yetu. Ya alitusaidia. Akasema jina yake inaenda. Atanyonga yeye. Kukulae. Ya tatu. Jina ya watoto yake itaisha. Na ya ine, amusikia vizuri. Akipungwa, pesa yake itaenda. Mimi nikasema, nitakusaidia. Kwa moyo mkunjufu, roho yangu yote, nafikiria yangu yote, kama unataka pesa, ile ambayo niko nayo, ikiwa wewe una pesa mingi, ile ndogo niko nayo, nitakupatia. Tumaliza hii safari. Nikaongeza kitu moja. Moja. Wewe Uhuru ukipungwa, hii watu wote wa mlima Kenya, si wewe peke yako, wataitwa genociders, wauaji ya watu wao. Huku Germany ukitaja jina ya Hitler, ukitaja jina ya Hitler, wanaenda chini namna hii. Wanaenda chini. Germany haina armed forces mpaka leo kwa ajili ya Hitler. Sasa watu wa mlima Kenya ambao wamejulikana kama freedom fighters, staki waitwe nini? Genociders. Umeshika hapo? Tunaitwa genociders leo? Tunaitwa genociders? Kwa nini nyinyi abudie? Mupigie Uhuru makofi kwa ajili ya hiyo. Pigie makofi. Tulimsaidia atutoe kwa hiyo nyingu. Sindio? Yabitutoa? Sasa kwa nini munalia? Kwa nini munalia? Munimweka amusaidie kwa maneno mengine. No, munijibu. Munimweka amusaidie na kitu kingine. No, munimweka atutoe kwa hiyo maneno.
si alitutoa. Sasa kwangu nilimtoa, nikatoa William Samoei Ruto. Baada ya mwaka moja ile moto mimi niliona. Watu wanalia sasa ati yo wanakutafuta na watu wa KRA sijui ni nini. 2014 walivamia kwangu ofisi. Nikasema ai, hawa wananipiga na nimewasaidia, na nawanipiga kwa sababu inasema ile vitu ambao wanafanya itaharibu maisha ya Mwanakenya. Madeni mengi, nini mengi, uporaji mengi. Tuseme ukweli, tuseme ukweli. Nikasema si sasa wametolewa kwa ICC. Kontrakti yangu iliisha hapo. Nikaita rafiki yangu Raila, mwambia tunyoreshe hii mtu, tunyoreshe wajue inti si yao pia yao kufanya vile wanataka. Raila nikamshika namna hii, nikampeleka mpaka Uhuru 2018 Sweden. Na musidanganywa na mtu, si mtu mwingine, mimi hapa. Tulitengeneza NASA pamoja, two horse race. Historia ni nzuri. Haya, Supreme Court tulipata uamuzi. Baada ya hiyo Supreme Court, hii serikali ikaja kwangu kunyanyasa mimi siku tatu. Walinipata, walinipata. Huyo ni Mungu, kwa sababu nilikuwa kwa hiyo nyumba. Usidanganywa na mtu, nilikuwa kwa hiyo nyumba. Na walikuja 150 askari. Unasema mambo ya askari, nawajua sana. Walikuja 150. Hata hii Rexford ya hapa Ruiru walikuwa kama wanatafuta terrorist. Mimi ni mgaidi mimi. Mimi ni mgaidi. Baadaye wanaweka mimi kwa gazeti ati nimekufa. Uliona hiyo? Kwa nisho. What a page that he obituary. Hata wananiua. Ile vitu waliniuliza niwasaidie, alikuja kuchukua kutoka mimi. Hata babangu mzee walienda kwake kukamata yeye, na yeye maisha yake yote hakuna koti amefika, hakuna. Lakini walienda kukamata hizo vitu nne niliulizwa, walikuja kuchukua kutoka mimi. Lakini Mungu ni mwema. Mungu ni na Uhuru, nilisema kwa TV, mimi na familia yangu tulimsamehe zamani sana. Zamani sana. Kwa sababu mtoto wangu haitwi genocide. Anaitwa genocide? Hapana. Hiyo ni historia. Nyinyi hamjui historia yenu. Hamjui nani alipigania hii mchango? Aha. Sasa nataka historia ingine kuambia nini. Historia ya Kenya inakuanga namna hii. Kuna wakati na wakati. Muzike vizuri.
Foundation ya inchi ni independence. 62 to 92. Na ilikuwa na washuja kama Jomo Kenyatta, Jaramogi, Tom Mboya. Walikuwa hapo. Wakati niliingia hii maneno, tulikuta washuja kama Kenneth Matiba. Second liberation. 1992 to 2022. Raila Odinga, James Orengo. Sini hawa, na Paul Moite, hapa, Kiambu. Huu wakati wa second liberation sasa umeisha. Limeisha? Marights, ni demokrasia tuko nazo, sindio? Hata tuko iko kwa new constitution ya 2010. Sasa ni the next 30 years ya maisha yetu. Na mimi napendezwa sana kusikia watu wanasema wanajua hii. Sasa ni wanajua ni wakati wa pesa. Wakati wa pesa. Kwa sababu tumepinywa sisi wote. Usidanganywe hakuna nyumba nchi hii, hata zile kubwa, ambao hasipinywi. Usidanganywe. Kila nyumba iko na uchungu. Iko na uchungu. Usidanganywe. Kuna watu wanakuambia ati hustler, sijui hustler, dynasty. Dynasty ni nini? Dynasty ni nini? Ni wale ambao wako naye. Ni wale wako naye. Ndio? Haya, kikabila. Kikabila, kwa sababu watu hapa mnajaribu kushika hiyo maneno. Kikabila. Dynasty community ya Kenya ni nani? Ni nani? So mnajinyonga. Mnapatia mtu kisu amunyonga. Let us be serious.